Githurai Tibim! Githurai Tialala! Githurai Ria! Githurai Ra! Warembuha! Wamama mwe! Kijana we ni mama unapiga mwe! Watu wa Githurai mpo? Nataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru kwa kunikaribisha hapa. Ya pili, nataka nichukue nafasi tuongee na nyinyi. Na leo nataka tuongee mundu humundu. Roho kiroho. Na nataka tuongee tukiangaliana macho kwa macho. Manake hii Kenya yetu tuna shida kubwa zaidi. Na nyinyi wa Kenya wana Githurai, kuna shida kubwa sana hii nchi yetu. Na mnajua vizuri ya kwamba nyinyi ndio mlipatia Zakayo kura mingi sana kushinda mtu yote hapa nchini. Lakini huyu Zakayo ambaye mlimpatia kura, saizi Zakayo amebadilika. Zakayo amekataa kushuka. Na Zakayo bado yuko juu ya mti. Tukate mti tusikate. Tukate mti tusikate. Hapa Githurai mliamka asubuhi na mapema. Wengine wenyu walikwenda kwa jua. Wengine wenye wako kwingine walienda saa zile kuna mvua ili wapigie Zakayo kura. Lakini Zakayo alipoingia alisema ni bottom up. Niwaulize, ile bottom up ambayo Zakayo alisema, alisema mama mboga ambaye anauza mboga hapa atatoka kwenye kioski yake na atauza mboga yake kwenye supermarket. Wangapi wanauza mboga kwenye supermarket kwa leo? Alituambia huyu kijana wa bodaboda huyu ambaye amevaa reflector hapa, alituambia atauacha kuendesha bodaboda kisha anze kuendesha matri. Kijana saizi unaendesha matri? Unaendesha matatu? Alituambia ya kwamba gharama ya shule itakuwa bure. Alituambia elimu itakuwa ni bure katika chuo kikuu. Akatuambia elimu itakuwa bure katika kule university na high school. Je, saizi mbona ameamua kuongeza bei ya university? Hiyo ni ungwana si ungwana? Watu wangapi hawakubaliani na mambo kama hayo? Mimi nataka niwaelezee watu wa Githurai. Jana usiku ile heshima Ruto anaweza wapatia ni kuwatumia watu kuwaua hapa. Ile heshima kubwa anawapatia after nyinyi kuwapigia kura ni kwa kutuma hapa watu kuua wananchi wa Kenya. Ruto anadharau wananchi walio hai na tena anadharau wananchi waliokufa. Hapa Kenya ni kudharau wananchi. Baba anamka asubuhi mapema anaenda kwa mjengo. Kijana anamka asubuhi mapema anaenda kwa bodaboda. Mama anamka asubuhi mapema anaenda kuuza mboga. Na anafanya hivyo ili apate karo ya shule. Amlipie mtoto wake shule. Anafanya hivyo ili apate riziki yake ya kila siku. Na si kupenda kwake kwa kukosa. Na utapata huyo baba ama huyo mama anarudi nyumbani bila hata shilingi 50. Kisha Zakayo anaishi huko state house alafu anaongeza ushuru. Mtakubaliana na hiyo maneno? Githurai Ria! Githurai Ra! Githurai Tibim! Githurai Tialala! Warembo ha! Wamama mme! Sisi tunataka tuambie Zakayo mahali ambapo yuko. Saizi ametoa pale press conference kule akiwa ikulu, ashaogopa nusu. Ashaogopa kwa sababu vijana wetu walitokelezea hapo jana na alione chenye hajaiona tangu azaliwe. Na amesema ya kwamba hata tia sahihi huo mswada. Lakini umejua kisheria kama hujatia sahihi mswada ambaye imetoka bungeni baada ya masiku saba, hiyo mswada inakuwa ni sheria. Kwa hivyo si anatudanganya jamani? Si anatudanganya jamani? Kwa hivyo kesho tunataka wananchi watoke nje.
Tunataka wananchi watoke nje. Lazima upiganie haki yako. Lazima upiganie haki ya mtoto wako. Lazima upiganie haki ya future yako. Lazima tunyoroshe nchi. Uhuru Muigai Kenyatta alituone. Akatuambia mkiingiza huyo mwizi atatumaliza. Saizi chenye imebakia Ruto ni kutuuza nje cha peke yake. Pesa yote ameweka mfukoni. Saizi fertilizer, nyinyi ndio wakulima sana, si ni kweli? Alafu mnaletewa mawe na mavi ya punda kule kwa mashamba. Huyo ni mwizi sio mwizi? Huyo ni mwizi sio mwizi? Ruto ni mwizi. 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 Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo Ruto huyo. Huyo Ruto huyo. Huyo mwizi huyo. Huyo mwizi huyo. Mimi nataka niwaelezee. Maisha imekuwa ngumu kwa kusema kweli. Viongozi wetu ambao tuliwapatia kazi kwa kutufanyia kazi wanaenda kule bunge na wanaenda kwa betray. Wanaenda kule bunge wanahakikisha ya kwamba wamepewa hongo, wanakula hongo, alafu wananchi hawataki kufanyia wananchi kazi. Sisi kama mavijana tumeamua lazima tunyoroshe hii nchi yetu. Zile mashida zote ambazo wazazi wetu wali make, zile mistakes zote lazima tuzirekebishe, lazima tuweke nchi iwe straight, na lazima tufanye kazi yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno nione? Vijana ria, vijana ra, vijana timim, vijana tialala, wazee ria. Wacheni niwaambie kitu. Hata Ruto kesho, kesho ni kesho ni kesho ni kesho ni tunataka wale polisi ambao waliua watu hapa Githurai au maaskari wote washikwe. Na kama mnawajua kisura, kesho mkikutana nao hapa, kesho mdeal nao kwa sababu wana ufundi mwingi sana. Na tukimaliza hii mswada hii, tukimaliza hii mswada, tunaenda ya 2023-2024 pia irekebishwe. Hiyo pia ina ushuru iliyo juu. Na tukimaliza hiyo, tunaingia kwa mawaziri wake wafukuzwe kazi wote kwa sababu wote ni bure. Mniambie, ni mama mboga gani aliwekwa kama waziri hapo? Kuna mama mboga pale aliwekwa? Sisi na kulinga kuanzia na mimi. Mimi ni mdhoniwa wenyu. Mimi ni kijana wenyu. Mimi siwezi ona mlima ikiharibika na ninyamaze kwa sababu mlima pia ni nyumbani kwangu. Mimi nikienda kwa nyumba yangu sijui niambie mtoto niongee naye Kijaluo ama Kikuyu. Na kwa sababu unajua yeye ni Mkenya kama mwingine. Kwa hivyo siwezi ona mambo inaharibika inchi na ninyamaze. Vijana ria. Ria. Kwa hivyo mimi nataka mavijana wako hapa, wazee wako hapa, wamama ambao wako hapa, mtusaidie kazi. Mjitolee tupiganie haki yetu, tutengeneze inchi yetu. Tunakubaliana kabisa. Wangapi wanakubaliana na hii mambo leo kwa mkono? Hapa kutoka hapa nataka kwenda Aipoa. Nataka nipote hii kesi ya Githurai. Nataka wale wote ambao waliuliwa tutaweka kesi pia kotini. Kwa familia zao wawe compensated. Familia zao zote walipwe. Na wanatumia live bullet kuwa wananchi wa Kenya. Kama mwananchi alikufanyia heshima akakupigia kura, mbona umfanyie unyama? Mbona umfanyie madharau? Mbona umue huyo mwananchi na hajakuja hata kwa nyumba yako kwa kuomba chochote? Sasa kwa hivyo tunaona hivi ndio wanatumia hapa. Kwa hivyo Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.